Chebet, world champion, Boston, two times. I'm at the 2020 from 2020 min nilikimbia mzuri, 2021, 2022. Kuja nikapata injari na watu wali nifika mahali nilipotea kidogo na nachua ikashi imbio kuna challenges mingi. Mtu unaweza pata injari na upotee, watu wanauliza Chebet alienda wapi? Chebet tunaonanga Boston, New York na ni mzuri kwa sababu unachua injari ilinishika. Nilienda kando kidogo lakini Mungu anachua na kwa nini? Kwa sababu mimi nime-win Boston two times. Na kama this year nilikimbia Boston nikashika namba tatu lakini nilifurahia nikaenda Olympic. Lakini pila wale selectiwa team ya Olympic kwa Kenya, nilifurahia na naambia all the best. Nilipata stress fracture kuya left. Kwa sababu last year si kukimbia New York. So ya injari nakakuja nikatibu na ama chuse nilienda Boston nikiwa na injari. Lakini nilienda nikang'ang'ana lakini nafurahia kwa sababu nikiona nikienda kama Boston, New York na pato niko top 3. Naona hata mwili imerudi. Yeah, na mashabik na Kenya wakiniona nimerudi. Mimi nafurahia kwa sababu Olympic chuse bila wale selectiwa team. Mimi siko chosumbwa ama siku sema sijui nini lakini nilikuwa na injari. Performance ya Olympic hii naona kama mtu kama Elliot na Benson na Mutiso. Hii naona hiyo team ni strong na hiyo watu tumekimbia na hawa na ni watu wenye wako wanafumilia na naombea watu waende kama teamwork na tunaombea hawa all the best watuletee goldi na tunaombea goldi kuja nyumbani na kama mimi nimefurahia sana kwa sababu watu wananiuliza mbona huku selectiwa Olympic lakini najua mimi nafurahia kwa sababu temo wameselect team kama hiyo strong. Hata mimi nikienda New York wamenipea nafasi ya kwenda kuperform nionyeshe Kenya pato tuko na teamwork. So sai nimeanza mazoezi mpaka nimerudi sai kambi na injari imepona. Sai niko na chianda niende ni kimbie Boston ni New York na naomba tu tuombeana mazuri hii maneno ya injari tu kama kuna shida tunalete kitu ikuja nyumbani. Mimi ni mkulima, mimi ni mtu napandanga shamba lakini si ng'ombe, mimi ni mtu ya shamba. Yeah. Mahindi.